Jamani mbona Simoni watu katika chikikao lakini? Huyu warida ajifanya kuringa, ajifanya nzuri. Aki temu nyingine nafsi yangu, yampenda. Temu nyingine nchukia. Yani hakuna kitu ambacho kwamba mtu ananikera kama kumtajia yule yangu. Yani ananitiribua. Bwana tubadilishe kazi ndugu yangu. Wazungu wanasema de suna de beta na mtoto. Hizo siulizo na zoezi akili. Hizo mpumba. Ndio makini sana hizo kazi mwanangu. Yaani wewe makini sana. Ah babu wewe. Hebu niache ndugu yangu. Mbona unapenda kunifuatilia? Alafu nimeshakuonya mara ngapi nini? Jana ukome ndugu yangu. Wanaume wazima mnakaa mnaongea ombea tuna ufisadi. Alafu wewe unapoendelea kuongea hivyo unakosea kaka. Kwa umri kishakuzoea kama maskani nzima kutaja. Tena kuna kujua wewe kwa mambo yako babazi. Huyu tuta vipi huyu? Sisi tunaongea mambo yetu anakuja kuvamia tu mada. Hauwezi kuongea.